tunaendelea na utekelezaji wa maelekezo ya Tume ya Haki Jinai. Sasa tunaposema kwamba haya mambo yote ambayo serikali ya awamu ya sita inatufanyia ni kwamba inatupa msukumo, inatujengea ari na morali wa kwenda kutenda zaidi na kutenda kama wenye imani, basi sehemu ya maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, nafahamu tunaongea kila siku na kila mara kuhusu utekelezaji wa maelekezo haya. Na kwanza ni hili nimelisema, ni vema tukaache kutenda kimazoea, ni kubadilika kifikra, kuwa na msukumo mkubwa wa kiutendaji, lakini twende tukatende kama wenye maji. Lakini vile vile kwa makamanda na wengine wote, ni washauri na ni watake, twende tukafanye mapitio ya mara kwa mara ya maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na tukasimamie maelekezo hayo kwa vitendo, tukayasimamie maelekezo haya kwa vitendo. Na hii ndio dira ya utendaji kazi wa Jeshi la Polisi ndani ya himaya yako kamanda, ndani ya himaya yako kama OCD, lakini mkuu wa kituo na mtu mmoja mmoja katika eneo lake la kazi. Maelekezo ya Tume ya Haki Jinai yakachambuliwe na yachambuliwe vema, ili kulingana na mgawanyo ama mgawanyiko madaraka na kushushwa mpaka ngazi ya chini, maelekezo haya yasikatike katika ngazi za mkoa ama wilaya, tuhakikishe yanashuka mpaka kwa askari mmoja aliye kule kwenye kata. Tuwe na cheini moja kuanzia ngazi ya taifa mpaka kituo cha polisi kilichopo katika kata. Wote tuwe na ufahamu mmoja wakati wa utekelezaji wa maelekezo haya. Na ili iwe hivyo, ni lazima tutengeneze dawati za ufuatiliaji na tathmini ambazo ni makini na zinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila elekezo linatekelezwa kwa dhati na kwa muda uliopangwa bila kuyumba wala kutetereka hata siku moja. Na tunaposema madawati yetu ya ufuatiliaji na tathmini, ambayo ndio ya msingi kabisa kwenda kupima ufanisi, ile internal monitoring and evaluation, maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na maelekezo ya makao makuu ya Jeshi la Polisi ni lazima yakatekelezwe kwa dhati na kwa kina. Sasa ndio tutaonekana kweli tuko ndani ya maboresho kama vile ambavyo tumepewa ari na morali kuweza kwenda mbele.